Sasa wewe sasa, ambapo sasa ujue, ambapo sasa wakati ulianza kuona mwanaume anakunyonya matiti, sasa hukuweza kufahamu, na kutoka hapo sasa ulikuwa umejua, sasa wewe umeelewa ametoka area gani. Sasa kwa hivyo mkutana tu pale town akakuja kwako. Wakati mlienda kwako sasa. Eh, wakati tulienda kwangu ndio Diana akaanza kunishika, akaanza kuninyonya matiti. Mwanaume sasa. Sasa ujue mimi nami nilikuwa nashindwa nini kinaendelea juu. Sikujua. Na sasa kinisa ile wakati alikuwa ananiambia tumia nguvu mingi hata kama ni kwa choo ninashikilia ukuta na tumia. Yaani kuna uchungu yani kabisa. Yaani hiyo haja kubwa inakuja na kwama ndani, sasa inabidi ni nitumie nguvu mingi ndio itoke hadi haja ndogo. Siwezi enda haja ndogo kama nimesimama. Inabidi niinama chini ndio itoke na natumia nguvu. Na nikijaribu kuenda haja ndogo kama nimesimama nijikaze itoke na haja kubwa pia inatoka. Sasa aliweza kukusaidia futa kulala na wewe? Hapana. Futa kulala na mimi. Wakati alienda hatujawahi kutana tena. Hata wa leo. Hadi wa leo hatujawahi kutana tena. Hata kwa Facebook waliniblock. Huo uvimbe umekuja ukanisababishia shida nyingine tena juu. Ilikuwa ni haja kubwa ikitoka inatoka ikiwa ngumu juu umefinya njia kupitisha haja kubwa. Nikakuja nikapatana na kwa njia ya haja kubwa pia kukawa kuna uvimbe ndani, nikaenda nikafanyiwa upasuaji, uvimbe ukatolewa. Lakini wakati nilirudi Kenyatta, wakati nilifanyiwa upasuaji mwaka jana mwezi wa sita, nikatolewa huo uvimbe na tena huo uvimbe ukarudi. Kwa hiyo njia ya haja kubwa juu ile haja kubwa kinapita ikiwa ngumu. Alafu wakati inapita ikiwa ngumu pia kwenda hiyo haja kubwa ni ngumu, nina huo uvimbe kwa njia ya haja kubwa na pia hii haja kubwa kutoka ikiwa ngumu. Na hizo shida ya navu, hizo vitu tatu, hata nikijaribu kuzitibu na mgongo hujashughulikiwa, ni kazi bure ninafanya. Lakini mgongo ukishatibiwa ukiwa sawa, Kenyatta University Hospital, nikaambiwa inahitajika ₦1.5 million ndio nikaambiwa upasuaji, na huo upasuaji juu ni mgongo unanihitaji specialist au neurosurgeon watatu. So kaniambia ni ₦1.5 million ndio nifanyiwe upasuaji. Sasa 1.5. Eh, 1.5 ndio. Sasa hiyo ni Kenyatta KKU. KKU ndio wananiambia hivyo. So sasa hivi unahitaji 1.5 ndio uweze kufanyiwa upasuaji. Sasa juu